It's another day, beautiful day, Alhamis. Ladies and gentlemen, karibuni sana katika The Viral. Na utakuwa nami, the one and only entertainer, MC Mmoja. Karibu kwenye The Viral. Ukianzia jijini Dar es Salaam, aliyewahi kuwa mwanamitindo ila kwa sasa ni katibu mkuu wa UVCCM na pia ni mtetezi wa haki za vijana, Bi Jokate Mwegelo ameteka mitandao yote ya kijamii. Na hii ni baada ya kuonekana ameiwakilisha Tanzania kushiriki kikao cha 69 cha Kamisheni ya Umoja wa Mataifa cha hali ya wanawake huko New York, Marekani. Uhodari wake wa kuwasilisha hoja na maelezo yaliyojitosheleza umekuwa kivutio kikubwa mno kwa Watanzania. Kwa kweli ameupiga mwingi. Hongera sana Comrade JM. Yeah, the next story. Msanii wa Bongo Flava Rayvanny Boy hatimaye amevunja ukimya kwa kujibu maswali ya mashabiki wake. Ifahamike days back, Rayvanny alitangaza atamuoa mpenzi wake Faima ama Faivani kama wengi tunaomfahamu mwezi wa 5 mwaka huu. Mashabiki wakidai kuwa baby mama ndiye aliyelazimisha hii ndoa ifanyike. Lakini Rayvanny katuchana bwana kuwa yeye ndiye aliyekuwa anamsumbua baby mama kuhusu ndoa, kwani Faima alikuwa akimwambia yeye bado mdogo. So mashabiki mtulie bwana, mshapewa ukweli wenu peupe. Tukivuka boda tunakutana na habari ya Kanye West ambaye ameingia katika mzozo na ex wake Kim Kardashian tangu kuanzia wiki hii. Taarifa zaidi zikidai kuwa mkewe huyo wa zamani amekuwa hampi haki ya kuwaona watoto wake. Kupitia mfululizo wa machapisho aliyoposti katika mtandao wa X, Kanye West alieleza kutoridhishwa na ukweli kwamba mwanamke mzungu ana mamlaka juu ya watoto wake weusi. Ngoma ishaanza kuwa nzito hii. Kanye West vipi tena? Ubabe wote unataka kuingiza mfukoni? Anyway, tukibaki huko United States of America. Wakili wa mchezaji wa zamani wa NBA, mwanamitindo na rapper Iman Shumpert, Stephen C. Siri, ametangaza kupitia TMZ Sports kwamba mteja wake anakanusha vikali madai ya aliyekuwa mkewe Teyana Taylor kuwa alitoa siri kuhusu sababu za kutengana kwao kwenye vyombo vya habari ili kuongeza umaarufu wa muziki wake wa rap. Wengi tunajua mwaka 2023 Taylor ambaye ni mwimbaji muigizaji aliyetumika katika movie mbalimbali ikiwemo Coming to America iliyotoka 2021 aliwasilisha hati ya taraka. Jamani, kaeni miyamalize tu. Haya mambo mbona yanaongeleka? Kwa leo ni hayo tu kutoka katika chumba chako cha habari kutoka hapa Gavo TV. Na hii ilikuwa The Viral. Gavo Media. Pamoja hatua kwa hatua.